majina naitwa Zedekia Adul. Natoka hapa South Yama Ward, Kudo Village. Sub county ni Rarieda, Siaya County. Unaona hizi ufugaji wa mbuzi nilianza 2 or 3 na ilikuwa initiative ya Plan International. Watu wengi walipewa hizi mbuzi, lakini hata ukitembea zaidi wachache ndio wako nayo. Sisi kama kikundi yetu inaitwa Food Security and Environment. In short, AFSE, tulikuwa watu 15. Sasa kila mmoja wetu ilikuwa inafanya kwa homa yake. Unaona hizi yangu bado iko hapa. Ile ya kwanza ya Plan International walipeana the whole former Bondo district. Hiyo ilikuwa Rarieda sub county na Bondo sub county. Na haikuendelea vizuri kwa maana hiyo pande yetu wa Nyanza najua kuna ukame sana, na hizi mbuzi inahitaji chakula zaidi, sio kama ile ya local ambayo unaweza toa unaenda naye unaweza kwa bush huko. Hapa ndani niko na breed ile ambayo inaitwa Kenyan Alpine, na nilileta moja ambayo inaitwa Toggenburg. Nataka nichanganye na zote ni ya maziwa tu, ambayo ni sababu tunaita dairy goat keeping. Ukisikia mtu ako na dairy goat keeping ni ya maziwa. Na kuna mbuzi ya nyama pia, lakini hiyo hatufugi pande hii. Tulisa hii mbuzi sio rahisi. Mbuzi unaweza weka ndani ya nyumba kama hii ulishe na chakula, ama unaweza toa nje ulishe huko nje pia na chakula. Chakula ni ile ile tu, unakata tu matawi, unaleta maganda ya beans, maragwe, kusavuna maganda hizo wanazipenda sana. Tena iko na maziwa unalisha hao nayo. Na hizi yangu nimeweka wanakula tu hata nyazi hapa nje, hawajali. Nisipoleta leta hizo matawi ya miti wanakula tu hata nyazi. Hata wamezoea nyazi zaidi. Ndio unaona wako very comfortable. Hawana wasiwasi ya kunuka duka, sijawaweka kwa hizo. Ukiweka kwa hizo watazoea na hizo nyazara. Na hii sehemu ya mali ni hizi iko matawi mingi. Haja gani kwenda kununua hiyo chakula ambayo imetengenezwa kwa duka? Hata hizo sio mzuri. Wenye walitegemea hizo sasa hii hawana mbuzi. Ukienda makwao watu nyumba iko wazi. Mbona hiyo gharama ni juu sana. Hawawezi. Tena ukiconfine kwa nyumba hati unaleza tena ni ngumu sana. Lazima wakae nyumba ya gorofa kama hii yangu. Hawataki kunyaga mchanga, hati wanakanyaga, wanakojolea hapo. Hiyo hawasikii vizuri. Lazima nyumba iwe kama hii yangu. Na tena unakoroga kwanza, unakoroga chini pila. Kama ukiangalia nyuma ya hii, chini ya hii, nimekoroga pila kwanza alafu nikajenga nyumba juu. Usipokoroga pila, ukiweka tu miti, wanaigonga hivi. Wanazoea kugonga hivi. Alafu hiyo inaanguka chini. Sasa ukijenga kwa hiyo pila, hata ukigonga hiyo nyumba iko firm. Hata ikiharibika utairipea kwa urahisi kuliko ile ambayo inaanguka yote. Nafasi hiyo hata hizi mbao nilipiga kama bado iko mbichi, zilikuwa tight kabisa, lakini inatakana hizo mbao unaweka tu very close. Kwa maana ukiweka hiyo ikiwa pande inaumiza mguu ya hizi mnyama. Ikiweka mguu hivi inavunjika. Sasa nitakata uweke tu, hata
kuna vile tunapimanga na ile kibriti. Ukiweka hiyo kibriti ifix hapo vizuri, basi hiyo mguu ya mnyama hawezi penya hende ndani. Unajua hivi ni kama binadamu tu, kama mnyama yote. Inazaa hata kila mwaka inazaa kama kuna ndume ndani. Lakini hiyo sio mzuri. Kwa maana tunaifuga kwa sababu ya maziwa. Sasa kama hizi yangu mzuri azae twice in 3 years time. Ama akizaa kwa maana tunataka maziwa, unaikamua inaweza zaa hata mara pili in 5 years time. Hiyo ndio inakuwa mzuri. Tuseme moja izae September hii 2023. Nitaikamua mpaka 2024 iishe ndio izae 2025 hata mwezi wa 8. Hizi mnyama inatoa maximum 5 liters. Maximum 5 liters. Ukiliza vizuri. Lakini ukocha tu unakula tu hizi nyasi, matawi hizi inatoa tu kama lita 2, lita 3. Na ujue ya kwamba hizi mnyama pia inazaa watoto 2, 3, 2, 3. Mmoja kwa bahati mbaya tu, lakini ni 2, 3, 2, 3. Sasa hizo watoto pia wanataka wanyonye. Sasa wakati wamezaa bado watanyonya zaidi, lakini wakisha kuwa kubwa wanaweza kwa chakula ndio utapata hizo maziwa. Sasa utamnyima maziwa alafu wewe ndio upate. Sasa hiyo unaweza kupata hata kama lita 4 hivi ama 3.5. Na hiyo ni nzuri hata kushinda hizi ng'ombe yetu ya loko. Ukisha kunywa maziwa ya hii mbuzi utaitamani kula maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe iko na cholesterol. Ukikunywa hivi unasikia inashika mdomo hivi, mafuta. Lakini hii iko very soft, tena ni tamu. Hata unaweza kunywa nyingi sana. Na ni mzuri kwa binadamu na hata na watoto. Najua kufuatilia hizi masomo sana. Ati jenga hivi, lisa hivi, fanya hivi bila kutumia akili yako, saa nyingine ni sio mzuri. Kilimo inataka mtu creative sana. Lazima hata wewe pia uwe mtu creative. Kama hizi yangu niliona tu hapa saa nyingine inakuanga dry sana. Hata miezi 8 hakuna any green vegetation. Sasa nyasi tu ndio inabaki. Na hizi nyama wanapenda dry things. Sasa ile nyasi imekuwa dry, wakikula wanakuwa na afya mzuri sana. Sasa niliwazoeza kwa nyasi. Sasa inatoa tu nje, nafunga huko, wanakula nyasi. Jua ikikuja mingi kama saa 6 hivi napeleka kwa mavuli ya hizi miti, alafu nawakatia hizo matawi ya miti, wanakula, wanapoa hapo. Ikifika saa 9
wanarudi hapa kwa nyumba. Na kitu ile ambayo wanakula sana ni maji. Wanakunywa mara 3 au mara 4 kwa siku. Wakikula hizo dry materials wanakunywa maji. Wanakula hizo dry wanakunywa maji. Hivyo tu. Wakikunywa maziwa sana wanaanza kuhara. Na hiyo sio mzuri. Sasa lazima wakunywe dry matters. Kuna nyasi hapa ambayo ni nzuri sana. Ni kama tuba. Ni kama tuba. Kwa Kijaluo tunaita modhuno. Hiyo modhuno hata iko hapo karibu. Unaona around hii nyumba. Na inaletwa na hizi kinyesi ya hizi mbuzi na hata ya ng'ombe. Sasa ziko hapa nyingi. Sasa wakati wa mvua waikula hiyo ni nzuri sana kwa hapo. Ni nyasi nzuri kabisa. Na ni local tu inamea tu hapa ovyo. Magonjwa ziko lakini kuna 3 mbaya sana. Na hata ndiyo inaua hizi mbuzi haraka sana. Moja wanakuwa affected na pneumonia. Kuna pneumonia ya hizi mbuzi ambayo kiwashika tu unasikia wanafanya tu alafu wanakufa. Zote watakufa usipotibu vizuri. Alafu ya pili ile mbaya sana usipofanya deworming regularly. Utakula tu ghafla hizo mbuzi yako inakufa tu. Na ni normal wanakufa tu na ni normal. Alafu ya 3 ni kuhara. Hiyo kuhara inaletwa wakiwa walikuwa nakula a specific chakula ambayo walikuwa nakula wawache waende kwa zingine, hiyo inaleta kuhara kwao. Ama hata wakichange from dry waende kwa green, hiyo watahara. Na usipochunga hiyo transition ya kutoka kwa dry material kwenda kwa green material ile mbichi, hiyo watahara. Na wakihara wanapoteza maji alafu wanakufa. Lazima uwe na daktari ya hizo mbuzi. Si ni kitu ya grade. Na inaleta faida. Maziwa unapata. Na inazaa 2, 3. Na baada ya mwezi 6 mtoto yake ni shilingi 20,000. Sio ni pesa. Mbona huwezi kuwa na daktari yako? Hizi ng'ombe mbuzi iko. Hata kama ukikosa hapa kwangu kuna sehemu iko mingi sana. Kama hii nitoa Western. Huko Emuhaya constituency hii. Nilienda nikaleta. Hii ni shilingi 22,000 kama bado ni msichana. Na ni alpine, unaona ni alpine. Hata imezaa hapa mingi, hata faida mingi maziwa, amezaa watoto wengi, nimesha uza karibu 7. Watoto 7 nimesha uza tayari. Hii biashara ni mzuri. Tengeneza pesa kwanza ajenge nyumba. Anaanza tu na kama unajua hii nyumba yangu ni extendable. Naweza extend kwenda pande hii, naweza extend kwenda pande ile. Sasa mbuzi ilikuwa imejaa hapa nikatoa zingine kauza. Sasa anaanza tu ajenge tu room moja, aweke mbuzi moja. Baada ya miaka 1 itazaa. Watakuwa 3. Baada ya miaka mingine utakuwa 5. Basi. Hii ikibeba 5 inatosha kabisa. Kwa maana hizi mbuzi zinapigana. Hata ukitoa kwa hapa sasa uache hapa ndani ufunge mlango, watakuwa wakipigana tu. Ni wild, hizi ni wild things. Lakini mtu atengeneza pesa, anunue mbuzi, kwanza ajenge nyumba kwanza, alafu anunue mbuzi. Aanze naye tu. Ni biashara mzuri. Inalipa. Hii Kenya inalipa ndio inaweza survive hapa Siaya. Hii token bag haitaki joto sana. Token bag haitaki joto sana. Tena sana pia ukivuga pia inataka mahali haina joto sana. Kwa maana sana iko na maziwa mzuri kabisa. Fatty content yake mzuri. Na haitaki mahali iko joto sana. Hii Kenya inalipa ndio inafugwa kila sehemu. Mahali iko joto, mahali iko baridi, it's neutral.
Dume inakuwa tu moja, lakini hiyo dume lazima iwe kando zaidi na hizi kondoo. Nataka na awe na nyumba yake kando. Hii kama imeanza kupanda hizi doors, basi tutatoa nje, tutaweka mbali sana. Ndume nilitoa. Unaona hii unajua hii sekta ya dairy goat farming, ndume lazima isiwe related na hizi mbuzi. Yeah. Isiwe related kabisa. Hiyo ndio kazi ya diga. Kuna kado, ukinunua mbuzi, kuna kado unapewa, ambayo inanyesha mama yake iko wapi, babu yake iko wapi, hivyo tu. Alafu wae mbali na hiyo dume, kwa siwe kwa line moja genetically.